Sema jirani yako, sema Bwana Yesu akubariki sana. Maisha yako hayatakuwa kama alivyokuwa. Maisha yako hayatakuwa kama alivyokuwa. Hizi dakika chache tunazo, kila mmoja leo anaondoka na maisha mengine. Amen. I know. Praise God. Dakika chache tunazo, kila mmoja anaondoka na maisha tofauti. Bwana apewe sifa. Amen. You have been somewhere for the long time. Umekaa mazingira fulani kwa muda mrefu. So this is your time. Ni muda wako wa kuzaa matunda. Is your time to get forth. Ni muda wako kuzaa matunda. This is your time. This is your time. Tell your neighbor, this is my time. This is my hour. This is my time. This is my time. Amen. Amen. Nataka niulize swali kabla sijahubiri. Ni nani ulishakuwa unatamani jambo fulani litokee lakini halitokei? Unalisubiri kwa muda mrefu halitokei. Unatamani ufanikiwe, but unaona kwamba una mpango yako haitimii, una mpango yako haifanikiwi. Unaisha kumtokea mambo yako, naona hayawi sawa sawa. I have the answer of your question today. Praise God. Na majibu ya maswali yako leo. Amen. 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 So you to be here today is God himself. Amen. Ni Mungu mwenyewe, kuna jambo analijua linakutendeka muda so mrefu. Praise God. Amen. Kwa hiyo kama kuna jambo umelitafuta muda mrefu, au umefanya biashara miaka mingi, umefanya kazi muda mrefu, umetamani jambo fulani litokee alitokee, this is your time and your season, in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Mwambie jirani yako, haya ndo majira yangu, ndo wakati wangu. Amen. Amen. So be careful. Nisikize kwa makini sana. Kuna jambo la kutisha, kushangaza, itakuwa kushangaza na maisha yako yatabadilika. Praise God. Amen. So I want you to understand this. Hata kama hauna mtaji, hata kama unafanya biashara inakufa, hata kama unafanya vitu vingi havitokei, this is your season and this is your time. Bwana pewe sifa. Punga mkono wako hivi. Oh my God. Hallelujah. Amen. Sema Bwana Yesu. Na Yesu, siku ya leo ninaamini ni majira yangu. Ninaamini maisha yangu hayatakuwa jinsi yalivyokuwa. Make it possible and manifest. Amen. Make it possible and manifest. Fanya iwezekane itokee. Amen. Fanya iwezekane na itokee. Make it possible. Make it possible. Don't make it impossible. Make it possible. Hallelujah. Fanya iwezekane na itokee. Tell your neighbor, make it possible. Make it possible. Mwambie, make it possible. Make it possible. Fanya kununua gari kuwezekane. Fanya kwenda China kuwezekane. Fanya kuona Ulaya kuwezekane. Amen. Fanya kufungua kampuni iwezekane. Amen. Fanya kufungua duka kali yako iwezekane. Amen. Fanya kupandishwa cheo iwezekane. Amen. Make it possible and manifest. Amen. Bwana pewe sifa. Amen. Fanya iwezekane. Mwambie jirani yako, nakwenda kufanya iwezekane. Nakwenda kufanya yawezekane. Nakwenda kufanya iwezekane. Nakwenda kufanya yawezekane. If there is a power of impossibilities, now there is a power of possibilities. If there is a power of impossibilities, you must understand in another side there is a power of possibilities. So it depends. Inategemea kama kuna nguvu yasiyowezekane, kama kuna nguvu au kuna roho inayosababisha mambo yasiyowezekane, kuna roho inayosababisha mambo kuwezekana. Are you saying? Kama kuna nguvu inakufanya mambo yasiwezekane, kuna nguvu inafanya mambo yawezekane. Amen. Sasa unachagua unataka uwe upande gani? Ya impossible au possible? Bwana pewe sifa. Amen. Kama unahitaji upande wa isiwezekane, that's why yawezekane. Ila kama unataka upande wa yanawezekana, leo yatawezekana in Jesus name. Amen.
So it's a matter of shifting. Ni matter ya kushift, ya kuhama leo. Amen. Kama ulikuwa kwenye impossible, be in possible. Bwana apewe sifa. Kama ulikuwa kwenye uwanja wa yasiyowezekana, leo uhame kwenye uwanja inawezekana. Leo itawezekana. Leo itawezekana. Waliosema hautajenga nyumba na kuhakikishia utajenga in the mighty name Amen. of Jesus. Waliosema hautakuwa na kampuni utakuwa nayo in the mighty name. Amen. Hey. Jesus. There is a power of possibilities. Amen. Amen. Waliosema hautaolewa, elewa kuna nguvu ya kuolewa leo itatokea kwa. Amen. Praise God. Amen. Wangapi wanaelewa? Nahitaji watu ambao mnatarajia mambo fulani yatokee, mipango yenu imeharibika, mambo yako yamekuwa ina stuck, unatamani wewe mtu fulani lakini haufikii, ndani yako unasikia msukumo, naweza kufanya biashara kubwa, naweza kama kiongozi, naweza kufanya vizuri, naweza kuwa na maisha mazuri na ndoa nzuri, nikawa na watoto. Una desire something in your heart, lakini hiyo jambo litokee. Amen. Au sometimes maisha yako yamekuwa yameharibika, yameshuka chini, hauoni njia, hauoni chochote, lakini unatamani utoke hapo ulipo. Praise God. Amen. This is your time. Hallelujah. So there's a spirit, kuna roho leo itakuja juu yako, itakuinua hapo ulipo, itakupandisha sehemu nyingine. Amen. Praise God. Amen. Amen. I want to tell you something you must understand. Nataka niwafundishe kitu mkielewe, Bwana Mungu mlioko mahali hapa. Kurogwa au kuwa na pepo sio sifa. Pepo ni kama nzi. Pepo ni kama nini? Nzi. Pepo ni kama nzi. Pepo ni kama nzi. Yaani pepo ni kama nini? Nzi. Yaani pepo mchafu amtokapo nini? Mtu. Kwa hiyo pepo ni uchafu. Anakuja sehemu chafu. Amen. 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 Kwa hiyo ndani yako anakuwa hana shida na wewe. Yeye ana shida ya kula uchafu uliko ndani kama dampo. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa ukiwa na mapepo mengi unaonekana wewe ni dampo. Bwana apewe sifa. That's why hapa kanisani atutamani kila mtu awe na pepo. Bwana apewe sifa. Tutamani kila mtu awe na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Kila mtu awe na Roho Mtakatifu. Ila mkono wako juu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Sitaondoka na pepo. Sitakuwa na. Mimi sio uchafu. Mimi sio mchafu. Mimi sio dampo. Mimi sio dampo. Pepo litakaa ndani yangu. Pepo litakaa ndani. Uchawi utakaa ndani yangu. Uchawi utakaa ndani. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Amen. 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 Wangapo umeelewa? So nataka watu ambao walishafanya kazi, biashara, mambo yao hayatokei. Punga mkono hivi. Ushe kujiuliza kwa nini hayatokei? Leo nitakupa majibu na nini utakufanya. Bwana pesa. Na sio laana. Wa sio dhambi. Amen. Sometimes sio uchawi. Sometimes sio umerogwa. Hapana. Amen. Kwa sababu siamini I can pray for you. Siwezi kuombea miezi mitatu, mwezi mmoja, wiki moja ukaenda kuwa na pepo. I cannot believe it. Yesu atakuwa akufa na kufufuka. Bwana apewe sifa. Kama utaenda kuwa na mapepo, Yesu wako alizimia. Mwambie jana kama utaenda kuwa na mapepo, Yesu wako alizimia. Lakini kama alikufa kafufuka, hauwezi kuwa na nini? Na pepo. Vinginevyo alifanyaje? Alizimia. Amen. So listen me carefully. It cannot be possible. Haiwezekani mtu umeokoka, unampenda Yesu, hard working, you are doing your business. Amen. Kila siku anakuroga wewe. Never. Kwa sababu shetani ni kiumbe kidogo mno. Shetani ni kiumbe kadogo sana to you. Na niwaambia Jumapili, shetani alikuwa mwimbaji. Unajua hilo eh? Alikuwa ni master choir. Alikuwa ni praise and worship. Praise God. Amen. Kwa shetani alikuwa praise and what? Alikuwa mwimba kwaya. Biblia inasema kulitokea vita mbinguni. Pepo shetani akapigwa na jeshi lake. Bwana apewe sifa. Mnashasoma pale Yohana 12 Ufunuo. Na jeshi lake. Then akatupa chini. Na Biblia inasema alipotupa chini, malaika wengine wakafungwa gerezani mpaka milele. Bwana apewe sifa. Bila shetani akaachiwa. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Tena Biblia inasema kitabu cha Ufunuo, yule joka, yule nini? Joka wa zamani afanyeje? Basi afanyeje? Audanganyaye ulimwengu. Yaani kazi ya ibilisi ni kudanganya. Bwana apewe sifa. So you are fighting with the lie devil, not a powerful devil. Au pambana na pepo lenye nguvu. Unapambana na shetani mdanganyaji. How you saying? Bwana apewe sifa. Vile nikawauliza swali, okay? Kwamba watu wakifungwa gerezani, kuna wafungwa ambao wanafungwa hawatoki gerezani, si ndio? Na kuna wengine wanaruhusiwa kutoka nini? Nje. Amen. Yule mfungwa aliyotokea nje na aliyefungwa gerezani aliruhusiwa kutoka, yupi mbaya? Yupi mwenye hatari zaidi?
ambao haruhusiwi kutoka. Yule ambaye haruhusiwi kutoka unasema huyu ni muuaji, anatisha. Bwana apewe sifa. Amen. Lakini yule aliyeruhusiwa anaonana na raia mtaani. Amen. Amen. Huyu atishi, haogopeshi. Bwana apewe sifa. Huyo madhara yake nini? Ni kidogo. Wanajua kwamba raia wakimkamata watamshughulikia. Lakini yule aliyebaki mahabusu haruhusiwi kuona hata nje, inaonekana ni muuaji mkatili. Bwana apewe sifa. Unanisikia nichongea? Then Mungu akamwachia pepo huyo shetani ambao tunamuogopa shetani. Mungu akamwachia. Tena Mungu anamuuliza, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Kwanza Mungu anamuuliza, wewe shetani unatoka wapi? Akamwambia, yes Mungu, natoka kutembea tembea huko duniani. Bwana apewe sifa. Anamuuliza, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Akasema, nimemuona. Si wewe umemzingira? Bwana apewe sifa. Are you listening? Amen. Kwa hiyo pepo shetani unayemuogopa ni mfungwa huru. Amen. Amen. Ambaye Mungu anajua madhara yake, ana nguvu kuliko wewe. Bwana apewe sifa. Amen. The devil you fear is a wicked devil. Are you listening? Yes. The devil you fear, huyo pepo unayemuogopa, is a wicked devil. Yani ni pepo dogo, na alikuwa mwimbaji, praise and worship. Yani mwimbaji anipiga mimi ngumi, cannot be possible. Oh my God. Amen. Huyo pepo hajacheza kalet, ajui ngumi. Amen. Yeye anajua sifa, kuimba na kufanya na worship. Ndana kusumbua wewe, unalala usiku kucha bila kulala usingizi mzuri. Ni praise and worship. Bwana pewe sifa. Amen. Anachokutia anakutia uongo, anasema sitofanikiwa, biashara ngumu, unajidanganya mwenyewe. Sema na ukataa uongo wa ibilisi. I'll be a billionaire in the mighty name of Jesus. Amen. Jesus. Oh rabashaka yanta. Amen. Tell the devil, don't lie me. Tell the devil, don't lie me. Kazi ya shetani kudanganya, anakuambia wewe ni maskini, hautafanikiwa, maisha yako magumu, utafukuzwa biashara, utafukuzwa kazi. Mwambie, don't lie me in the mighty name of Jesus Christ. Bwana pewe sifa. You are a rich, you are a billionaire, you are a good woman, you are a good man in Jesus mighty name. Bwana pewe sifa. Amen. Sema shetani usinidanganye. Usindanganye. Usinidanganye. Usindanganye. Usinidanganye. Usindanganye. Usinidanganye. Usindanganye. Usinidanganye. Usindanganye. Usinidanganye. Usindanganye. Usinidanganye. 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 Mimi sio maskini. Mimi sio maskini. Mimi sijaferi. Mimi sijaferi. Biashara yangu haijafa. Biashara yangu Mimi haijafa. sijaachika. Mimi sijaachika. Mimi sijakosa kazi. Mimi sijakosa kazi. Usinidanganye. Usinidanganye. Praise God. Amen. Punga mkono, sema usinidanganye. Usinidanganye. Sema usidanganye. Usinidanganye. Leo nimekuja kutoa uongo wake ndani yako na ufanikiwa. Amen. Say devil, don't lie me. Bwana pewe sifa. Amen. Leo uko disappointed, unaumia, biashara imekufa, ndio inakusumbua, haujauza, shetani anakudanganya. Mwambie ananidanganya. Anakudanganya. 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 Amen. Anakudanganya. Praise the name of living God. Amen. Hallelujah. Amen. Ndio mkono wako juu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Leo nakuja kudili nakuja kudili na devil asiye na nguvu, na devil asiyokuwa na nguvu, mdanganyaji. mdanganyaji. Praise Praise and worship. Bwana pewe sifa. Amen. Sema Bwana Yesu, asante. Asante. So listen. Devil, shetani amekuwa akitudanganya mambo mengi. That's why tunaendelea kuwa hivi jinsi tulivyokuwa. Mambo tunaona yawezekani, kumbe inawezekana. Amen. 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 Yaani devil ametudanganya kuona mambo hayawezekani, kumbe nafanyaje? Yanawezekana. Bwana pewe sifa. Amen. Ibilisi amekudanganya muda mrefu kwamba wewe hutafanikiwa, kumbe unafanikiwa. Bwana pewe sifa. Are you listening? Amen. Now listen carefully. The book of Ecclesiastes, kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11. Mhubiri 3:11 Biblia inasema, He has made everything beautiful in his time. Okay, come again. Oh, he has made everything beautiful in his time. Come again. He has made everything
beautiful in his time. Praise God. Amen. Come again. He has made everything beautiful in his time. He has made everything beautiful in his time. Kiswahili? Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Rudia tena. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kila kitu amekifanya vizuri kwa wakati wake. He has made everything beautiful in his time. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Bwana apewe sifa. Asa hicho kitu kama sio wakati wake hakiwezi kuwa kizuri. Bwana apewe sifa. Unasikia? Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati. Bwana apewe sifa. Amen. Kuolewa kuzuri sio kuzuri. Ukiolewa miaka miwili sio kuzuri. Miaka 11 sio kuzuri. Kuolewa kuzuri? Ndio. Ukiolewa miaka 50 sio kuzuri. Ukiolewa miaka 18 sio kuzuri. Miaka 22 kuzuri. Kuzuri. Yes. Kumbe hata kuolewa kuna wakati. Bwana apewe sifa. Oh my godness. Amen. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Kuolewa ni kuzuri na kubaya. Kuolewa ni kuzuri na nini? Na kubaya. Uongo kweli? My God. Kuolewa ni kuzuri na nini? Na kubaya. Amen. Kwa atakayeolewa ana miaka 8 ni nini hiyo? Kubaya. Atakayeolewa miaka 25 he has made everything beautiful in his time. Oh, rabashaka yanta Masaya. Kuzaa ukiwa shuleni, kuzaa kuzuri kubaya? Kuzuri. Kuzaa kuzuri kubaya? Kuzuri. Kuzaa watoto kuzuri kubaya? Kuzuri. Ukizaa ukiwa form 2 kuzuri kubaya? Kubaya. Kwani kubaya? Wakati wake. Kwani kubaya? Sio wakati wake. Kwani kubaya? Sio wakati wake. Kwani kubaya? Sio wakati wake. Kwa hiyo mtoto akizaa akiwa form 2 akiwa shule kuzuri kubaya? Kubaya. Sasa nimezaa lakini yes. Shida ni nini? Sio wakati wake. Sio wakati wake. Oh my God. Oh my God. Bwana apewe sifa. Amen. He has made everything beautiful in his time. Tell your neighbor, he has made everything beautiful. He has made everything beautiful. Kila kitu kizuri kwa wakati wake. He has made everything beautiful in his time. Na hapa ndo kuna challenge ya watu wote. Bwana apewe sifa. Hear me. Kuna watu mnafanya biashara, mnafanya kazi, mnafanya vitu havitokei. Kumbe inawezekana biashara uliyoifanya wakati huo sio wakati wake. There are something you must do. Tofauti, kuna jambo inabidi ulifanye. Tofauti na hicho unachokifanya. Amen. Listen. Amen. He has made everything beautiful in his time. Kwa hiyo biashara itakuwa mbaya kwa sababu unaifanya wakati ambao si wa kwake. Amen. Can I prophesy to somebody? Prophesy. He has made everything beautiful in his time. Bwana Yesu, kila mwanaume ananiacha, kila mwanaume ananiacha. Miaka 22 wananiacha, 24 ameniacha. Anajua the time will come of 45, 25, 35, 36. The marriage, a good marriage will come. That will be your. Kwa shetani anakudanganya. Anachokudanganya ni hivi. Huyu wakati huu ni wakati inabidi concentrate na biashara, ajenge nyumba, akipata watoto na mme, ana nyumba na kiwanda na ana kampuni, ana magari, watoto wanaishi kwa la, hawana lana babu yao wala bibi yake. Sasa huyu ni wakati wa kufanya biashara, hajapata ndoa. That is not a time of marriage. It's a time of thinking your life, your business, your everything. Oh my God, he has made everything beautiful in his time. Wakati huyu wa kuwaza kujenga nyumba, kufungua biashara, kuwa na kampuni, anawaza wakati wa biashara unaondoka. He has made everything beautiful in his time.
Kayanta Masaya Mahinda Masaya. Prophesy, Papa. Prophesy. Laba Kasho Kayanta Masaya. Prophesy. Riba Saya Mayanda. Punga mkono wako hivi. Leo ukitoka hapa maisha yako yanabadilika. Amen. Nyosha mkono wako useme Bwana Yesu. Bwana Yesu. You have made everything beautiful. Beautiful. Umefanya kila kitu kizuri kwa majira yake. Kwa kama kuna kitu kinakusumbua kibaya, sio majira yako, unakifanya wakati ambao sio majira. Kuna jambo la kufanya. Yes. Yes. In the mighty name of Jesus. Prophesy. I'm prophesying. Praise God. Amen. Praise God. Amen. Praise God. Oh my God. Nani nielewa? Punga mkono wako hivi. Sasa ule wakati unapoona kuna shida, kuna changamoto au uelewelewi, huo wakati ambao uelewelewi, kuna jambo la kufanya lenye wakati huo litakao kupa furaha. He has made everything beautiful. Ule wakati ambao unaona unalalamika, sio kuna jambo la kuna jambo la kufanya ambalo kutoka kwenye manunguniko. He has made everything beautiful in his time. Amen. Praise God. Amen. Praise God. Amen. Praise God. Amen. Yani ule wakati unaolalamika, Mungu anakushangaa. Anajua kuna jambo la kufanya wakati huo. Amen. Ambalo hilo unalolalamika sio wakati wake. Amen. Wakati wa kulalamika ile jambo unalalamikia, kuna jambo la kufanya la kukupa furaha. Yesu alifanya kazi kwa miaka mingapi? Yesu alifanya kazi miaka mingapi? Miaka mingapi? Mitatu. Miaka mingapi? Mitatu. Miaka mingapi? Miaka mitatu, si ndio? Ilikuwaje? Yani uangalia huduma ya Yesu ya miaka mitatu. Only 3 years. Miaka mitatu peke yake imebadilisha ulimwengu wote mpaka leo. 3 years. Swali langu ni hili. Hii miaka 30 yote alikuwa wapi? Kwa fundi seremala. Amen. Hii miaka 30 yote alikuwa sema 30 years. Miaka 30 yote alikuwa wapi? Bwana asifiwe. Miaka 30 yote alikuwa wapi? Amen. Hii miaka 30 ya Yesu alikuwa anaandaa jambo litakayotokea miaka mitatu likashake the world. Jesus. Praise God. Amen. He used 30 years to prepare himself for shaking the world. For shaking the world. Yes. For shaking the world. He used all consecutive 30 years for shaking the world. Aitumia miaka 30 kujitengeneza ili ndani ya miaka mitatu ashake ulimwengu. Yes. Unawezekana sasa hivi au na chochote mwana wa Mungu aliye hai ukatumia miaka 2 ya kutokuwa na chochote, ukitokea kila mtu anasema this is the man, this is someone. Prophesy. La paketi kayanta Masaya. Prophesy, Papa. Lobo shika yanta Masaya. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. 30 years. Yesu anajipanga. Anajua ndani najiandaa miaka mingapi? 30. Lakini ndani ya miaka mitatu kazi atakayoifanya ya maandalizi ya miaka 30 nitausheki ulimwengu wote. Nitausheki ulimwengu wote. Amen. Kuna mtu hapo atajipanga mwaka mmoja, unaleni biashara, unaleni kazi, unafanya investment, unatengeneza connection. Utakapotoka ndani ya mwezi mmoja, miwili, mwaka mzima, kila ndugu jamaa rafiki aliyeko atakujua kwamba the man is in the town. Yes. The man is in town. The man is in town. The man is in town. Amen. Luke chapter 1 verse 18 na verse 80. 180. 180. Luka 180. Biblia inasema, you can read it in English then in Swahili. The Bible says, and the child grew and waxed strong in spirit. Waxed strong in the spirit. And was in the desert
was Till- in the deserts. till the day, Deserts. Eh? till the day of his showing unto Israel. Till the day of showing unto Israel. So kwa Kiswahili. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, Listen. Huyo mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni. rohoni. Yohana huyo mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni. Akakaa majangwani. Akakaa wapi? Majangwani. Akakaa wapi? Majangwani. Akakaa wapi? Majangwani. Sio jangwa moja. Yes. Ameweka wingi. Deserts. Akakaa majangwani. Mwambie akakaa majangwani. Akakaa majangwani. Akakaa majangwani. Akakaa majangwani. There's a time of being the desert. Akakaa majangwani. Hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Mpaka muda wa kujionyesha kwa wana wa Israeli. Praise God. Amen. Ilibidi awe jangwani. Kazi ya jangwani alikuwa anakuwa roho, anakuwa strong in the spirit. He must be in the desert for that to become strong in the desert until the time of showing unto Israel. Amen. Jiulize, Yohana kwenye majangwa alikuwa anafanya nini? Baba sifa. Jangwa ni baya, si ndio? Jangwa nini? Baya. Lakini kwa Yohana jangwa lilikuwa jema, kwa sababu Yohana atumia jangwa kujikoki vizuri katika nini? Roho, ili akijionyesha kwa wana wa Israeli, kila mtu asijue sema John is here. My God. Are you listening? Yes. Are you listening? Yes. Are you listening? Yes. Yohana akakaa majangwani. Biblia inasema akakaa majangwani akijikoka, akikuwa imara, strong in the spirit. Kwa kilichomfanya Yohana awe jangwani, ni jangwa tukikuweka wewe utatoroka. Mama, tukikupeka jangwani wewe utatoroka. Utaona umetupwa. Bwana apewe sifa. Nimetupwa jangwani, umetupwa mbali. Bwana apewe sifa. Kumbe Yohana ilibidi aende jangwani, ajikoki toka akiwa mtoto mdogo jangwani. Tena alikuwa anakula nzige na nini? Na asali. Bwana kula boba na nyama. Bwana apewe sifa. Amen. Anakula nzige na nini? Na asali. Jangwani anakula nzige. Unafahamu nzige? Nzige. Watu wa Bukoba wanazifahamu nzige. Nzige. Anakula nzige na nini? Na asali. Bwana apewe sifa. Anakula nzige. Unakula, unakunywa maziwa, unakula samaki na wali. Bwana apewe sifa. Jangwani anakula nini? Nzige na asali. Wangemuona kipindi kile jangwani. Amen. Wewe mwenyewe jangwani hukutaki, mwambie mwenzako jangwani sikutaki. Ukienda jangwani unalalamika. Bwana apewe sifa. Ukiwa jangwani unalalamika. Kumbe kuna wakati jangwa ni nzuri. Bwana apewe sifa. Kuna wakati jangwa ni nzuri. Kwa Yohana jangwa alikuwa anajikoki. Kwa miaka hiyo amekaa kwenye majangwa mengi, sio jangwa moja, kwenye majangwa mengi ili ajikoki. Siku alipotokea kwa wana wa Israeli, wakati wa kujitokeza kwa wana wa Israeli, kila mtu alijua there is John a Baptist. Amen. Amen. Oh, maradasha mayanta masai. Punga mkono wako hivi. He has made everything beautiful in his time. Wakati wa kujikoki, jangwa kwa Yohana lilikuwa jema, lilikuwa beautiful, lilikuwa uzuri, kwa sababu lilikuwa ni jema kwa wakati wa kujikoki. Ilo mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, kipindi hiki sina jangwa mimi, sina malalamiko. Kila kitu ni kizuri kwa wakati wake. Kila kitu ni kizuri kwa wakati wake. Everything is beautiful in his time. Punga mkono hiyo. Luka 16. Biblia inasema tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri. Palikuwa kuna mtu mmoja tajiri. Palikuwa na mtu mmoja tajiri. Palikuwa na mtu mmoja tajiri. Palikuwa na mtu mmoja tajiri. Aliyekuwa na wakili wake. Huyo tajiri alikuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Sasa yule tajiri ana wakili wake. Kwa hiyo wakili ameshtakiwa. Bwana apewe sifa. Kwa tajiri, huyu wakili anatapanya mali. Hiyo sikesi mbaya Akamwita akamwambia.
ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Ni habari gani hii inayosikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Akamwambia sasa funga, toa hesabu ya uwakili wako. Hapa kazi unafukuzwa. Bwana pewe sifa. Amen. Kazi hauna tena. Kama wewe ambavyo biashara zako imekufa kabisa, kama wewe ambavyo kazi yako imekufa kabisa, kazi hauna tena. Kuna watu hapa hamna kazi tena, hamna maisha tena. Bwana pewe sifa. Amen. I want to give you answer. Nataka nikupe jibu leo. I need to give you answer. Oh yes. Yule wakili akasema moyoni mwake. Yule wakili akasema moyoni mwake. He said in his heart. Akasema moyoni mwake. Sema akasema moyoni mwake. Akasema moyoni mwake. Akasema moyoni mwake. Akasema moyoni mwake. Nifanyeje? Nifanyeje? Mwambie mwenzako nifanyeje? Sasa hivi unadaiwa kodi, ufanyeje? Nifanyeje? Hauna kazi, nifanyeje? Nifanyeje? Hauna ndoa, nifanyeje? Hauna biashara, nifanyeje? Amen. Mwambie make it possible. Make it possible. Make it possible and manifest. Amen. Mgeuke jirani yako, nifanyeje? Nifanyeje? Kama kuna mtu mwenye swali ya nifanyeje, leo kuna jibu la nifanyeje. There is a Amen. There is an answer. Nifanyeje? Amen. Punga mkono hivi. Hallelujah. Nifanye. Hallelujah. Amen. Wakili ametangazwa, kazi hauna tena. Rudia tena, anasemaje wakili? Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Nifanyeje? Kazi hii nimefukuzwa. Biashara hii imekufa tena. Sasa nafanyeje hapa? Akajiuliza mwenyewe, nafanyeje? Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili, kulima siwezi, kuomba naona haya. Amen. Amen. Wakili was very intelligent. Kulima mchezo. Wakili anasema hivi, mimi ni wakili, nimezoea maisha nini? Yaani kama leo sasa hivi ulikuwa na maisha fulani hivi, umepigwa, una nini? Chochote. Na kulima huwezi. Sasa wakili amefukuzwa nini? Kazi. Anasema kulima siwezi. Praise God. Anajiuliza, nifanyeje? Kulima siwezi. Kuomba naona haya. Huyo ni wakili. Oh my God. Amen. Amen. Kulima siwezi. Kuomba naona haya. Ni kama wewe. Nifanyeje? Amen. Unaposema nifanyeje, kuna mbadala uliokuwa nazo. Kumwomba dada yangu siwezi. Kumwazima rafiki siwezi. Kumwendea jamaa yangu niliyemtukana siwezi. Siwezi. Bwana pewe sifa. Kulima siwezi. Kuomba naona haya. Uwakili ameondolewa. Amen. Kulima hawezi. Kama wewe uko Dar es Salaam. Na kuomba unaomba nini? Unaona haya. Mwambie mwanza kulima siwezi. Kulima siwezi. Kufuga siwezi. Kufuga siwezi. Amen. Na kuomba naona haya. Yaani anasema kulima siwezi. Na kwenda pale kale akona kopo la kuomba au kwa watu. Naona nini? Aibu. Nifanyeje? Kulima siwezi, kuomba naona haya. Ndio. Najua nitakalotenda. I know now. Kulima siwezi. Nifanyeje? Kulima siwezi. Ndio. Kuomba naona haya. But I know. Lazima nijue nitakalotenda. I must know something to do in this situation. Amen. Oh, Raba Shakayanta Masaya. Chini yake akasemaje? Najua nitakalotenda. Mwanzoni amejiuliza nifanyeje? Ameangalia nifanyeje? In that time akaangalia option kwamba sasa nifanyeje? Sina cha kufanya. Kulima siwezi. Kuomba naona nini? Baadaye akasema I know. Najua nitakalo fanya. Punga mkono sema najua nitakalo fanya.
Najua nitakalofanya. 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 Leo Mungu atakupa neema ya kujua utakalofanya. Amen. Mungu atakupa neema ya kujua utakalofanya. Amen. Mungu atakupa neema ya kujua utakalofanya. I receive. Mungu atakupa neema ya kujua utakalofanya. Amen. Simama juu, sema Baba nipe neema ya kujua utakalofanya. Baba nipe neema ya kujua nitakalofanya. Oh raba shaka yata masai. Jesus. Oh. Praise the name of living God. Amen. Amen. Praise the name of living God. Amen. Inua mkono wako juu, Bwana Yesu. Bwana Yesu, Leo leo naondoka na neema naondoka na ya neema kujua ya kujua utakalofanya. nitakalofanya. Utakalofanya. Nitakalofanya. Utakalofanya. Nitakalofanya. Utakalofanya. Nitakalofanya. Utakalofanya. Leo naondoka na neema Naondoka ya na kujua ya kujua nitakalofanya. Fanya. Baba sifa. Are you listening? Mwana wa Mungu aliye hai, mambo yote yanawezekana. Amen. He Amen. has made everything beautiful in his time. Bwana asifiwe. Amen. Akida, mimi ni wakili na mwenyewe alipitia challenge kama hiyo. Ana chochote akasema sasa nimefukuzwa kazi ya wakili. Amen. Na bosi wangu nifanyeje? Kulima siwezi. Kuomba Kuomba naona Haya. baadaye akasema sasa najua nitakalo fanya. Najua nitakalo fanya. Najua nitakalo fanya. Punga mkono, sema Bwana, leo najua nitakalo fanya. Leo najua nitakalofanya. Mwanangu, leo lazima ujue utakalo fanya. Lazima hayo maisha yatoke. Lazima yawezekane. Anasema yumkini bosi ananifukuzwa kazi ya wakili. Yes. Sitopitia magumu kwa sababu kipindi cha kufukuzwa kazi ya wakili I know. Kipindi sina kazi ya wakili nitajua nitakalo fanya. Nitakalonipa la kuliko wakati wa wakili. Amen. Wape sifa. Amen. Kufilisika akumaanisha umefilisika. Umefilisika ili ujue utakalolifanya zaidi ya wakili. Amen. Zaidi kufilisika. Amen. Punga mkono hivi, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Leo najua nitakalofanya. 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 Leo tajua nitakalofanya. Leo najua nitakalofanya. Leo najua nitakalofanya. Leo najua nitakalofanya. Sina muda wa kupoteza. Sina muda wa kupoteza. Leo najua nitakalofanya. Leo najua nitakalofanya. Leo najua nitakalofanya. Leo najua nitakalofanya.